Na hivi leo katika kipindi chetu ninaye mwenzangu, kwanza aweze kutueleza jina lake. Asante sana, mimi najulikana kama Hamisi Kombe, na kwa moyo mkunjufu tunakukaribisha mpenzi msikilizaji katika kipindi chetu ambacho kinakujia kila siku ya wiki. Kwa hivyo siku ya leo tuna mengi ambayo tutakuwa tunaangazia. Kwa hivyo tunaomba kwamba ukapate kutupatia sikio la kwako, ukapate kujua ni yapi hasa tumekuandalia. Karibu katika kipindi cha hali ya leo. Hali ya hewa ni kwamba bila shaka tunaye mtaalamu wetu wa hali ya utabiri wa hali ya hewa, na alikuwa anatoa utabiri katika wakati huu. Hebu tueleze mtabiri wa hali ya hewa, wakulima wanatarajia nini magharibi mwa Kenya? Shukran sana kwa thank you for the opportunity. The western parts of Kenya are expected to have increased weather conditions as compared to the previous season. So we do have a likelihood of the onset to be earlier and the cessation to be later. Thank you. Asante sana. Labda mwenzangu unaweza kutuelezea kwa sababu hiyo, ikiwa hiyo ni taarifa ambayo inahusiana kwa wasikilizaji wetu kwa wingi. Studioni pia tulialika moja kati ya washikadau katika kilimo, tuko naye, na pia tuko na mkulima ambaye anawakilisha wakulima kule nje. Wacha tumpatie fursa kwanza akapate kutufahamisha mshikadau katika eneo la kilimo. Kwa majina naitwa Dominic Mambui, kama ulivyosema mimi ni mtaalamu katika kilimo, na tukiangalia jinsi ambavyo tumepewa utabiri wa msimu ni kwamba kutakuwa na mvua nyingi sana kwa wakulima. Kwa hivyo wanaweza kupanda mimea ambayo itakuwa inafanya vizuri na maji mengi, waachane na ile mimea ambayo itakuwa wenyewe wanasema ni drought resistance. Kwa hivyo kama unaweza kupanda ile ambayo inaweza kuwa muda mfupi na iweze kuzaa zaidi ambayo inahitaji maji mengi, huu ndio wakati. Asante sana. Labda sasa tueleze mkulima, wewe umekuwa kufanya shughuli zako kilimo kule sehemu za mashambani, umepata vipi kutakuwa na mvua nyingi? Utaweza kubadili mtindo wako wa kulima? Basi mimi naitwa Jane, na mimi unaweza pia niita Mama Michael. Ninalimaga huko upande wa magharibi. Na mimi jambo ningetaka kujua ni kwamba nimesikia kwamba mvua itakuwa mingi, na mwaka uliopita mimea yangu yote ilienda yote. Sasa ndio nilikuwa nauliza ni mbegu gani ninafaa kupanda, ama mimi hata nimechanganyikiwa. Lakini nyinyi watu wa redio mnaweza kunisaidia pamoja na wakulima wengine, hiyo hii mvua hata ikija itusaidie. Ni hayo tu. Asante sana, tutaelekeza swali hilo kwako Bwana Dominic. Japo muda hauturuhusu sana, lakini mama, kama ulivyosema, kuna mbegu ambazo huwa zinakuwa kwa muda mfupi. Ule wakati kuna kiangazi pale unaweza kupanda zile mbegu ambazo zinakuwa kwa muda mfupi, lakini kwa sasa kuna ile mimea ambayo inahitaji maji mengi zaidi. Kuna migomba unaweza kupanda, kuna viazi unaweza kupanda. Kwa hivyo kwa sasa nadhani mavuno yatakuwa bora kwako zaidi. Naam, asante sana kwa kuungana nasi katika kipindi cha leo. Tumefurahi sana wenzetu. Ungana nasi tena wiki ijayo katika kipindi chetu. Kwa niaba ya wale wote ambao wamefanikisha makala haya, wataalamu wetu kutoka utabiri wa hali ya hewa, mtaalamu wetu wa Wizara ya Kilimo, mkulima wetu bila shaka, na mwenzangu hapa studioni, naam, tunasema usikose kutegea tena wakati mwingine. Uwe na siku njema.